I just have a question. Is it her mother or father that passed away? The father of Mama Angelica. Okay. Yeah. You may have the peace in the presence of the Lord. Hallelujah.
So today we're gonna talk about living by faith or walking by faith. Leo tutazungumzia mbinu ya kishinwa ya kishina imeita kutembea katika imani wala kuishi kwa imani. Amen, amen. Amen. We're gonna go quickly. We're gonna take your Bible and our first text is in the book of Mark. Mark chapter 6, verse 45 to 52. If you Mark. Find it, you may read it while we stand up again. Kitabu yetu ya asubuhi ya leo tutasoma kitabu ya Evangelist Marko, sura wa sita. Mstari wake wa 45 mpaka 52. Kama umepata utayasoma, tutasimama tena sisi wote juu kwa heshima ya neno ya Mungu. We stand up for the respect and the honoring of the word of God. Mark chapter 6, 45 up to 52. Would you like to stand up, please, in the presence of the Lord? Mark chapter 6, verse 45 up to 52. If one of you find it, would you like to read for us? Amen. Mara moja akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashua watangulie kwenda ngambo hata ya Betsaida. Wakati yeye alipokuwa akiwaandaa mkutano jaga mkutano Karamsisi, hata alipokwisha kuagana nao wakaenda zake milimani kuomba Karamsisi. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katika habari na yeye juu ya peke yake katika chini kavu tarakiti. Akawaona akitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa bishu. Hata alipopata kama zamu yane ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka wapita karane. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari walifadhili ya kuwa ni kivuli wakipiga wote wao sekandi. Kwa kuwa wote waliomuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Sekate akapanda mle chomboni walimo. Upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao. Sekande, kwa maana hawakufahamu habari za ile mkate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Amen. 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 Would you like to read also in English or in another language? Yeah, brother. Yeah, so it was 45 to what? 45 to 52. 52, okay. Yes. Immediately, Jesus made his disciples get into the boat and go ahead of him to the other side of Bethsaida, while he himself was sending the crowd away. After bidding them farewell, he left for the mountain to pray. When it was evening, the boat was in the middle of the sea, and he was alone on the land. Seeing them straining at the oars, for the wind was against them,
At about the fourth watch of the night, he came to them, walking on the sea, and he intended to pass by them. But when they saw him walking on the sea, they supposed that it was a ghost, and cried out. For they all saw him, and were terrified, but immediately he spoke with them, and said to them, "Take courage, it is I. Do not be afraid." Then he got into the boat with them, and the wind was stopped, and they were utterly astonished. For they had not gained any insight from the incident of the loaves, but their heart was hardened. So going to 53. Amen. Yeah, that's it. Amen. Let us come to Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. We all know this story. This is what we have in ADC. This is the story of Jesus Christ with his disciples moving from another side of the river to the other side. So they asked to cross over. In ADC, Yesu Christu, ekona vuka mtoni, yeye Yesu Christu na wamitume yake. Kutoka kungambo ya mtoni na kwenda kungambo zingine. And they didn't come to Jesus by themselves. Jesus Christ is the one who called them. Jesus Christ is the one who stopped them from doing what they were doing. They were busy making money, working very hard to supply to the need of their family's members. But suddenly, Jesus Christ came to their life and said, "No, stop what you are doing and follow me." Hii ni hadithi ya watu. Hawa walikuwa ya busy, walikuwa na makazi, walikuwa na majamaa, wala mafamilia zao. Walikuwa natumika kazi. Na wakati wako natumika kazi, walikuwa napata pesa, wako nalisha majamaa zao, wamefurahi. Lakini haiko wao walikuwa kwa Yesu. Ni Yesu ndio alienda kwao akawaelezea kwamba mnifuate. Na wakati walimfuata, wakati makazi yao, wakati kunoa, wakati kutumika makazi, ilikuwa anawapatia pesa, ilikuwa anawapatia mshahara, ilikuwa anashimisha majamaa zao, bakaanza kumfuata. Now, what is amazing or what is astonishing not only us but themselves too is Jesus Christ is the one who called them. Hallelujah. Ili kunashangaza ni nini? Yesu yeye aliwaita. Haiko Bob alikuwa kwa Yesu ndiye aliwaita. Jesus Christ is the one who called them. But once Jesus called them, there were a particular moment where it seems like Jesus, the one who called them, he left them and he forsake them. So he left them by themselves. So they were troubled. How come you are the one who called us? You are the one who called us from our activities, from our happiness. But now you leave us alone. And it was in the night moment, in the darkness moment, Jesus Christ left them alone. Yesu Kristo, yeye aliwaita. Haiko wao walienda kwake. Lakini wakati aliwaita, kunafika wakati moja ya usiku. Yesu akabaacha peke yao. Bakaanza kuteseka na baridi. Wanateseka na baridi, bakateseka na mustik, bakateseka bakaanza bakangalia ata danger wala hatari hiyo inaweza kutokeza kwa maji kwa sababu wanyama wakali wako maji muni. Lakini inakuwa na kushangaza Yesu akawaacha peke yao. Haleluya. So when Jesus Christ calls you, there'll be a time after you enjoy, at the first calling, at the first moment of your calling, you're going to enjoy the Christian life. You're going to be very excited. You're going to be very happy. But there'll be a moment where you're going to realize and you're going to analyze that. Where is Jesus? Where is the one who called me? Where is the one who said, is my savior? Where is the one who said, is my Lord? This is what happened to the disciples. Kutakuwa wakati mmoja mumaisha ya kikristo wala mwenendo ya kikristo utajiona ya kwamba unakuwa peke yako. Lakini wakati unamwaminia kama Yesu Kristo unakuwa na furaha.
unakuwa na jitoa, unakuwa na imba, unakuwa na kuchezea. Na chochote maombi yako yote tunafanyaga, anasikia yako na kukubali na anakupendeka pale pale. Amen, amen. So at the beginning of your Christianity, when you start just walking with Jesus, the first steps of your engagement, of your devotion with Jesus Christ, you're gonna notice that Jesus Christ is gonna remain your provider, is gonna be your protector, is gonna be your guide. Whatever you need is gonna provide. All the time you're gonna be joyful, you're gonna be thankful. But after a while, you're gonna notice that, am I a Christian or I'm not a Christian? Am I saved or I'm not saved? Previously, you were convinced that you are saved and you are with Jesus. That's all the days, all the nights of your life. But there will be time where you start now questioning about your salvation. Kutakuwa wakati moja, unafurahia vya Yesu sana, unafurahia vya Mungu sana, unatembea tena mboka ya boka ya kitu yote, huku na vitu vingine, unaanza kukatala kucheza. Unakatala kucheza muziki ya dunia, hata kaburi unaweza kukatala. Tena unampenda Yesu sana, vitu vyako vyote mkinwa inakuwa paka mambo ya Yesu. Bado mtu utaona unapenda kuelezea paka mambo ya Yesu. Maombi yako leo tutafanya yote kunaendeka sawa. Lakini kutakuwa wakati mmoja hivi unaanza kujiuliza peke yako. Niko mwenye kuokoka wala sijaokoka. Niko na Yesu wala sina na Yesu. Yesu yuko na mimi wala na mimi. Roho Mtakatifu yuko na mimi wala haiko na mimi. Amen, amen. This is the way. This is what happened to the disciples. So they were now in the boat. They look around, they don't see Jesus. And the wind, there were a wind that were coming against the boat. So they were troubled. They were afraid. They were about to die. They were about to sink. Ukumbuka wakati mmoja hii bato yabo inatafuta kutumbukiza. Bakaangalia kumbe, bakaangalia kushoto, bakaangalia nyume, bakaangalia mbele. Yesu Kristo asina pamoja tena nao. God, and there will be a period of time in your Christianity, God is going to test your faith. Are you walking by faith or are you walking by sight? So you're going to be tested. Kutakuwa wakati mmoja Mungu atapima imani yako, atapima uaminifu yako, atapima bukristu wako na bukristu wangu. Ya kwamba tumeishi kwa imani, wala tumetembea kwa imani, wala tumetembea kwa information na kwa manews ya vile government inasema, inchi inasema, oh Kongo anasema, Rwanda inasema, oh Didi Burundi inasema. Utatembea na ile information zote, wala utatembea kwa imani. So are you going to live by faith or are you going to live by sight and what you are hearing here in America? So God is going to test your life. There will be a time where Jesus is going to be like a step away from you and is testing you if you're going to put into practice the instructions he starts giving to you, the teaching, the lesson he starts he taught you before. Are you gonna put it then into practice where trials, where difficult moments are gonna raise up in your life? Yesu atakupima wakati moja ya kwamba mafundisho ile alikufundisha, nguvu ile alikupatia, uwezo ya Roho Mtakatifu alikupatia, uaminifu yote ile alikupatia, atakupimaka na wakati ya nguvu. Sasa hivi unakosa pesa, unakosa chakula, unakosa rent. So to be a Christian doesn't mean that at the end of the month or at the beginning of the month, you're gonna always be able to pay your bills.
Hallelujah. Haimaanisha kwamba kuwa Mkristo maana yake mwisho ya mwaka wala mwanzo ya mwaka ya mwanzo ya mwaka mwanzo ya mwezi wala mwisho ya mwezi wewe pesa pita nataka kuingia mbenki yako juku Mkristo wa malaika wataanza kukuleta pesa wanatia mfuko unalipa unalipa mabili. No, no, no. Not like that. Amen, amen. Imani yako inaomba Yesu aipime. Your faith should be tested. At the end of the month or at the beginning of the month, you go in your account, you check, there is no money. Still, you are Christian. So are you going to say, God is with me or God is against me? Hallelujah. So you're going to test your life. You're going to test my life. You're going to test my heart. That am I going to praise him or I'm not? Go start complaining because it's no more providing. So we are not going to say we are Christians just when everything is good, everything is smoothing. Oh, when we are singing, we are happy. There is no sickness in our family. There is no death in our family. Then we just say, oh, we are Christians. But when death comes, when calamity raises up, we start complaining like the wife of Job who was saying, no, curse your God and die. No, we don't have to curse our God. Hallelujah. Amen. Sasa, tutakuya kama. Tutakuya wa Kristo tu, wa kufurahi kama wakati tunaona pesa, tunaona chakula, tunafuata mzuri, kama shule yako, kapashe. Ndio nasema niko wa Kristo, wewe Bwana Mungu asifiwe. Amen. Sasa wakati ya krizi ikikuja unakosa savon, unakosa chakula, unakosa gisi ya kulipia watoto, ugonjwa unaingia nyumba yako, magumu inaingia nyumba yako, pale sasa utakuwa mtaji wa Kristo na utakuwa tajiri kumtukuza Mungu, wewe utakuwa unaanza kuliagana na kumtombokea Mungu gisi mke wa Yobu alimwelezea Yobu ya kwamba umulani Mungu na ukufe tu. Amen, amen. So we cannot avoid that particular moment of trouble in our life. Like what happened to Mama Angelica. God is testing a faith. Hallelujah. God is testing a faith. Mungu anaweza kuchukua mtu wewe unapendaka sana kwa familia yako. Kasa kabisa wa mama wanapenda wa dada wanapendaka wa baba yao. Wa ndugu nao wanapendaka sana wa mama yao. Kama Mungu anachukua mama yako mzazi. Kama Mungu anachukua baba yako mzazi, ni masemo gani yatatoka mtino yako? Masemo gani yatatoka mtino yangu? Hallelujah. So, if God today or tonight decide to take your loved one, the person you cherish the most, if God decided today or tonight that Lord, I'm going to take this one, what kind of words are going to come out of your mouth? Are you going to praise God or are you going to be against God? Are you going to start complaining and telling everybody, you see, God has forsaken me. Look what I've done. All the time I bring my offering, all the time I bring my tithe, all the time I bring the instruments, all the time I play the guitar, all the time I make projection, all the time I arrange in the church, all the time I clean the church. Why God allow this to happen to me? I am a Christian. Kwa nini Mungu anaruhusu ili vitu vinifikie? Mimi ni kwa Kristo. Mimi kwa mwana wa Mungu, kwa nini Mungu ananyacha? Hey pastor. Hey mama pastor. Hey mama prophetess. Hey mama papa evangelist. Hey mama evangelist. Why God allow this in my life? I'm not going to come to church anymore. Why? No, God has what? God has disappointed me. You can start saying God has disappointed you. But God is not disappointing you. It's just testing your faith. Amen, amen. Mungu asikudecevoir na asitakudecevoir kakamu. Ili tu, eko napima imani yako. Uko natembea kwa imani, wala natembea kwa vile vitu
inatakana kando kando yako na maisha yako. Hallelujah. Can we So in another version, now Jesus Christ told the Peter that no, I'm not a ghost. I'm not a ghost. I'm the Savior. I'm your Lord. I'm your provider. I'm coming now to you to rescue. Yes, I know it's a family that's in my Apana sina mzimu, niko yes, niko mkombozi wako. So in the time of trouble, even though God can try to manifest himself to help you, to rescue you, and to provide you, you're gonna think that no, this is a ghost because you are troubled. Hallelujah. Don't trouble your heart. Don't make the trouble you. But you have to travel the trouble by your faith. Amen, amen. Don't make the troubling you. But you have to make your faith troubling the trouble. Amen, amen. Usiache mfuruko. Ivuruke imani yako wala ivuruke roho yako. Na lakini acha imani yako ivuruke ile mvuruko inakuja. Amen, amen. Maana kuna kwa vitu vingine mtoto anakufa na unasema mtoto wangu asikufe, mtoto wangu uko mzima. Unaanza kukiri kwa imani. Joto ni Yesu Kristo uko natafuta. Hallelujah. So Jesus wants you and I to speak contrary to the reality. But we have to say by faith, because the Bible says the just shall be by faith. Kwa sababu imani inasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hallelujah. So when he called, and the Bible says the just shall live by faith. And the faith comes from hearing, and the hearing from Jesus Christ. Hallelujah. Amen. So la foi vient de ce que l'on entend, et ce que l'on entend vient de la parole de Christ. Asema mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani inajitokeza kwa ile tunasikiliza. Na ile tunasikiliza ni ile Yesu anatuelezea. Amen, amen. So mtu wa imani ni yule anatembea na aiko ile Trump alisema, aiko ile Kabila alisema, aiko ile Tshisekedi alisema. Me Yesu ye alisema nini? Amen, amen. So the one who is working by faith, you should be like a full person. When they look at you, your husband, your wife look at you, your children look at you, your parents look at you, they are like, oh, something is wrong with you. Because you are faith. Because you are working in the contrast of the reality. Manake mtu wa imani ni mtu yuko kama mwenda mazimu. Hallelujah. Watu wako nasema mambo yako hivi. Mwewe kunaona gisi ye Mungu wako naisema, gisi Yesu Kristo anayona. Watu wako nasema hivi, na sasa Yesu ye anasema mimi. Hallelujah. Amen. People say this and that. But what is Jesus saying? Are you walking because of what people are saying about you? Are you living because of what people are talking about you? Huku naishi, wala huku najona kile wiko, ni kile batu wiko nasema ke wiko, wala huku najona gisi Yesu wiko nakuona, na huku natembea gisi Yesu ye, ako nakuona. That make the difference. Iko na nitaka chanisho ni imani. Now, Peter was in the boat. And when Jesus said, I'm not the ghost. So, the boat was here. They didn't see Jesus. So Jesus was behind and he came. He went forth of them. So he advanced them. Then he starts coming back to them. So that means God knows your present. God knows your future.
God knows your past and is in the control of your entire life. Your past, your present, and your future is God's hands. Eko na tongoza, eko banasimaka jini. Kusivee, eko na angalia maisha yako ya mbele. Amen, amen. Zeke Yesu eko tatai kona makile kita kufikia kesho, na njua anaza sasa kukurudiria kwa. Zeke anakutangulia mufitur, kisha anakurudiria mupreza. Amen. Oh my God. So let me tell somebody, that your future is the past of your Jesus. Your future, what we consider as our future, is already in the past of Jesus Christ. So Jesus Christ has already considered our future as the past. So he makes the arrangement, the provision, marriage, children, whatever we're going to need, money, everything, he put them in a place. Then it's not coming back to us so that he can escort us to where he has already prepared our happiness. Amen. Amen, amen. Amen. So, hapa ndio palikuwa bato wala mtumbi. Yesu Kristo eko hapa, akabatambuka. Wakati wako unalia kama in prison. Wakati wako unalia hapa sasa, unaona sasa Yesu Kristo anakuacha. Kweli, unaweza kusema anakuacha kuna sheria. Kumbi amekutangulia kwa maisha yako ya kesho. Ya anakuacha kwanza. Amen. Ndio pale kuna liaka. Amekuacha, amekutangulia kwa maisha yako ya kesho. Anataka kukutengenezea nyumba nzuri. Anakutengenezea ndoa. Anakutengenezea mume, anakutengenezea watoto, anakutengenezea pesa, anakutengenezea kiote kile kitakupendeza. Ndo sasa anaanza kukurudia. Haleluya. Wewe uko hapa tuko leo, sisi tunasema leo. Leo tuko mboga. Amen, amen. Tuko mwezi ya wiki. Lakini Mungu anatutangulia mwezi ya leo. Ya this ya mwezi wa November, December. So Jesus already see our December. Our December is going to look like. Haleluya. So then he come back to us. In August, he starts walking with us in the future. And maisha yetu ya kesho, Yesu deja alisha kuyua, alisha kuitambua. Sasa, ile situ kunaita sema maisha yetu ya kesho, kwake Yesu ye, ni maisha ya jana. Utamusha mbilia. Kwa nini hautakuwa na imani? Kwa nini hautamuaminia huyu Yesu? Anesha deja kukutangulia mu maisha yako ya kesho. Anesha kukutengenezea deja tu. This is what he told his disciples. I'm going to heaven to prepare a place with you. Hallelujah. I'm going to heaven to prepare a place for you. Asema mimi naenda kumbingu kuwatengenezea fasi. So he was with them in the present moment. Now he advanced them in the future. He prepared a place in the future while we are still with him. In the present, and he told them that be aware that I will be with you always up to the end. That means Jesus is able to be with us in the present moment, and is also able at the same time is with us in the present, is already advanced us in the future. Then it is gonna marry the future. We should be present together for His glory. Hallelujah. So we are at the end of the service. And God wants you and I to pray. God wants you and I to renew our faith, our confidence, our belief, our trust
only on Jesus Christ alone. Asubuhi ya leo, Mungu anapenda imani yako na imani yangu ipate tena kuzaliwa upya, ipate kuya tena ya mpya. Amen, amen. Fasi gani ulichoka? Fasi gani uliregea kama au wakitumi? You were also discouraged. I was also discouraged as these disciples. But now, Jesus Christ is coming back to comfort us. To comfort us. Mwenye tu sase kunahudia, kukufatia imani, kunipatia mkuvu, ya kwamba asituache, ekona sisi. We're gonna stand up and we're gonna pray on these words. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Heavenly Father, we praise you, we glorify you, Father God. We praise you for the word, for the preaching of this morning. Comfort our faith, comfort our trust, our confidence in you, Father God. Our hope in you, Father God. Oh, you already advanced us in our future, and you are making and you are